Wapendwa taifa la Mungu, karibu katika mwendelezo wa kliniki Galau. Kwa majina naitwa Anko Galike Ganjani. Leo napenda kushana makala inayohusu moja changamoto ambao huwa inapenda kujitokeza kwa baadhi ya watu pindi wanapowasha gari ya asubuhi na gari linachelewa kuwaka. Hivyo leo napenda kushana nanyi makala inayohusu sababu zinazosababisha gari kuchelewa kuwaka asubuhi. Kuna sababu mbalimbali, lakini napenda kushare nanyi sababu kuu saba ambazo zinaweza kusababisha gari kuchelewa kuwaka pindi unapohitaji kuwasha gari lako. Hivyo pindi unapoona gari lako linachelewa kuwaka, haimaanishi sababu kuu zote hizi zitasababisha gari lako kuchelewa. Inapelekea sababu moja au sababu mbili kupelekea gari kutokuwaka kwa haraka asubuhi pindi unapohitaji kuliwasha. Sababu ya kwanza ni udhaifu wa betri au changamoto kwenye betri. Pindi unapoona gari yako haiwaki, inaashiria kwamba betri inakuwa ina hitilafu. Na hapa tunapoongelea betri, tunagusa katika engo kuu 4 au 5. Engo ya kwanza ni kuisha kwa muda wake. Kama tunavyofahamu, betri huwa ina sifa ya kutumika, na pindi inapokuwa inaelekea kuisha, utaona gari lako linakuwa na sifa ya kutokuwaka kwa haraka pindi unapowasha gari lako asubuhi. Vile vile pia kulegea kwa terminal. Pindi unapoona gari haliwaki, unashauriwa kujiridhisha kama terminal za betri ziko loose au terminal za betri ziko loose. Kama hazijaregea, unashauriwa kuzikaza ili umeme uweze kusafirishwa vizuri kutoka kwenye betri kwenda kwenye mfumo mwingine kwenye gari. Pia pindi unapoona utando kwenye terminal za betri, inasababisha gari kuchelewa kuwaka pindi unapowasha gari lako asubuhi. Hivyo unashauriwa mara kwa mara pindi unapoona ishara ya utando uweze kutoa kwenye terminal za betri. Vile vile pia ishara ya alternator kutokuchaji kwenye mfumo wa gari lako itasababisha betri kutokuzalisha nishati na kusababisha gari unapoliwasha asubuhi gari kutokuwaka kwa haraka pindi unapokuwa na uhitaji wa haraka. Vile vile pia pindi unapoona ishara ya taa kuwaka kwenye dashboard ya gari yako, itapelekea gari kutokuwaka kwa haraka asubuhi pindi unapohitaji kuwasha gari lako asubuhi. Sababu ya pili, kuharibika kwa plagi au udhaifu wa plagi. Tunapoongelea kifaa hiki, tunakigusa katika engo kuu 4. Engo ya kwanza ni kuchakaa kwa plagi. Pindi unapoona gari yako inakuwa na sifa ya kuzimazima au sifa ya kuchelewa kuwaka, inaashiria kwamba aidha plagi yako imechakaa au muda wa kifaa hicho kimeisha, unatakiwa ubadilishe uweke kifaa kingine. Na pointi ya pili kwenye upande huu wa plagi ni kingo ya plagi kuvunjika. Pindi kingo inapovunjika, itasababisha plagi kutoa mlipuko wa nishati ambao sio uliokusudiwa na kusababisha gari kutokuzalisha nishati vizuri katika chumba cha mwako. Na pointi ya tatu kwenye mfumo huu wa plagi ni plagi kuloa oili au plagi kuloa mafuta. Pindi plagi yako ya gari inapokuwa na sifa ya kuloa oili au kuloa mafuta, itasababisha plagi kutokuzalisha cheche katika mfumo wa injini au kutokuzalisha nishati katika mfumo wa injini na kusababisha gari lako au mfumo wa injini kutokuwaka kwa haraka pindi unapohitaji kuliwasha gari lako asubuhi. Vile vile pia kuharibika kwa koili au koili kuwa lozi kwenye zile waya zinazopeleka moto kwenye koi. Pindi koi ikiwa ina changamoto, itasababisha gari kutokuwaka kwa haraka asubuhi pindi unapohitaji gari lako kuliwasha. Sababu ya tatu, udhaifu wa injekta ya mafuta. Pindi unapoona gari yako inakuwa na sifa ya kutokuwaka kwa haraka asubuhi, inaashiria kwamba injekta inakuwa ina changamoto mbili: moja, kuziba kwa injekta
na pili kuharibika kwa injekta. Hivyo pindi unapoona injekta yako haipitishi mafuta, inakuwa na sifa aidha imeharibika au inakuwa imeziba kwa ndani, hivyo mafuta hayawezi kuruhusiwa kuingia katika mfumo wa injini ili nishati iweze kuzalishwa vizuri kwenye mfumo wa injini wa gari yako. Sababu ya nne, udhaifu wa chujio la hewa. Hapa tunaongelea vitu vikuu vitatu. Kitu cha kwanza ni kuziba kwa chujio. Kitu cha pili, kuisha kwa muda wa yakrina au wa chujio. Hivyo pindi unapona kifaa hiki kimechakaa, unashauri uweke kifaa kingine ili gari yako iwe na uwezo wa kuwaka kwa haraka asubuhi. Vilevile pia itatokea kodi ya chujio la hewa au kodi ya air mass pindi fundi anapopima na kifaa diagnosis. Itatokea kodi ambayo itamleta kwamba chujio la hewa ina shida, hivyo utatakiwa kusafisha kifaa hiki ili gari yako iwe inaweza kuwaka kwa haraka asubuhi. Sababu ya tano ni udhaifu wa oili au matoleo ya oili. Pindi unaponunua engine oil au unaponunua oil ya gari yako, unatakiwa uwe makini, utambue gari lako ni gari la kizamani au ni gari jipya. Hivyo pindi unaponunua oil, ujue hiyo oil ni toleo la kizamani au ni toleo, kwa sababu oil ina kitu kinachoitwa unene au viscosity au mnato. Pindi unapochanganya matoleo ya kizamani na matoleo ya kisasa, gari lako pindi unapotaka kuliwasha asubuhi, ile oili itakuwa inaleta shida pindi unapotaka kuliwasha na kusababisha gari lako kuwa na sifa ya kuchelewa kuwaka kwa gari lako nyakati za asubuhi. Pia kwenye upande wa oili, kuzidisha umbali wa oili. Pindi unapokuwa na sifa ya kuzidisha umbali wa oili, gari lako linakuwa na sifa ya kujizimazima. Hivyo pindi gari ikiwa na sifa ya kujizimazima, hata hivyo asubuhi unaweza ukashangaa gari unaliwasha aliwaki kwa sababu ule mnato unakuwa umepotea au umekosa vigezo na kupelekea injini yako kuwa na sifa ya kutokuwaka kwa haraka nyakati za asubuhi. Hivyo ndio maana unashauriwa pindi unapofika muda wa kufanya service uwe na sifa ya kuwahi kufanya service ya gari yako ili gari yako iwe inaweza kufanya kazi vizuri pindi unapokuwa unaliwasha au pindi unapokuwa unalitumia barabarani. Sababu ya sita, udhaifu wa pampu. Hapa tunaongelea vitu vikuu viwili, yaani ujazo mdogo wa mafuta kwenye mfumo wa tenki, na kitu cha pili, ukaaji mbaya wa pampu au ukaaji mbaya wa boya ndani ya tenki. Pindi boya likikaa vibaya, mafuta yasipokaa vizuri kwenye boya yatasababisha kutokuingia kwa mafuta kwenye mfumo wa injini na injini kutokuwaka. Hivyo unashauriwa pindi unapona dashboard ya gari yako kwenye temperature, kwenye geja mafuta imeshuka, unashauriwa uwe na sifa ya kuongeza mafuta ili gari lako asubuhi lisiwe na sifa ya kukusumbua, kwa sababu boya la mafuta ndani ya tanki likikaa vibaya itasababisha gari kuwa na sifa ya kuchelewa asubuhi mpaka uwe unalisukuma ili boya la mafuta liweze kukaa vizuri na gari lako kuweza kuwaka. Sababu ya saba, kuharibika kwa mfumo wa kuwashia gari au kitaalamu tunasema ignition switch. Katika mfumo huu tunaongelea vitu vikuu viwili, aidha waya zinakuwa ziko lozi au stator motor inakuwa imeharibika. Pindi vitu hivi vikitokea kwenye mfumo wa kuwashia gari lako litakuwa na shida ya kuwasha gari asubuhi. Hizi ndizo mbinu au ndiyo njia za kutatua tatizo pindi unapona gari lako limesumbuka kuwaka asubuhi. Kama wewe ni mmoja au muhanga gari lako kusumbua asubuhi, tushirikishe ulifanya nini pindi ulipona gari lako limesumbua kuwaka asubuhi. Popote ulipo, chaneli yetu ni nuru, ni mwanga itakayokuangazia daima katika mfumo wa magari yenu. Karibuni.